Wingu la taharuki linazidi kudhihirika katika eneo pana la Laikipia kaskazini katika kaunti ya Laikipia kufuatia makali ya baa la njaa. Kiangazi ambacho kimetanda katika sehemu hii ya Laikipia kimeibua uhasama baina ya wafugaji na wamiliki wa mashamba ya kibinafsi. Ni wiki jana tu ambapo baadhi ya mashamba yaliteketezwa na wafugaji ambao waliojawa na hamaki. Na inavyoonekana mtazamaji ni kwamba hali hii huenda ikawa mbaya zaidi iwapo kiangazi ama ukame utaendelea kuangaisha wakazi. Jamii ya wafugaji wanadaiwa kuingia kwa lazima katika mashamba ya kibinafsi, huku wamiliki wakisema wafugaji hawana haki kuingilia mashamba yao ya kibinafsi. Mwanahabari wetu Carol Nderi ambaye alikuwa amesafiri hadi katika eneo la Laikipia kaskazini ametuandalia taarifa ifuatayo. Ndio athari za kiangazi ambacho kimekuwa kikishuhudiwa nchini. Mizoga ya mifugo waliofariki kutokana na ukosefu wa lishe ikiwa ndio imewakosesha usingizi wakazi wa kaunti ya Laikipia ambao baadhi yao ni wafugaji. Hali hii imewalazima kugura na wengine hata kuyavamia mashamba ya watu kutafuta malisho. Baadhi wakiwa hata wamejenga manyata katika ardhi isiyo yao. Mali inakufa. Hatuna mali ya kunywa maji au ya mbusi, watoto ya mbusi tunafungulia. Hii ni hifadhi ya Ingwasi. Umaarufu wake unatokana na kuwa Prince William Wales na mkewe Kate Middleton walizuru hapa na kulala katika chumba hiki walipokuwa Kenya kwa matembezi. Ingwasi pia imeathiriwa na kuingiliwa na wafugaji wa jamii ya Samburu. This is an area that you don't even allow the Ingwasi cattle to, you know, to graze in. Mashamba ni makubwa. 75% ya Laikipia iko na watu ambao ni wamiliki ambao ni wale white settlers, wale white settlers. 75%. Sasa unashindwa hii 25% ndio imebakishwa wananchi watu wa kule, watu wa kule nyasi. Kutokana na kukithiri kwa hali hii, wanajeshi katika uwanja wa ndege wa kijeshi eneo la Nanyuki wameweka ua na kuchimba mtaro huu ili kuzuia wafugaji wanaonuia kuingiza mifugo wao katika uwanja huu. Hapa pia tunapata mizoga zaidi. Hali hii imesababisha kuwepo mvutano baina ya wamiliki wa mashamba ya kibinafsi, wamiliki wa mbuga na wafugaji. Baadhi ya mashamba ya kibinafsi yaliteketezwa wiki jana na watu wanaodaiwa kuwa wafugaji walipokatazwa kuwalisha mifugo katika mashamba ya kibinafsi. Katika ziara yetu eneo la Laikipia kaskazini, tunakutana na kundi la wanaume wa jamii ya Masai. Wamejawa na majonzi baada ya kumpoteza ndama wao kutokana na makali ya njaa. Mekubwa kwa sababu ya njaa. Ndiyo, hakuna nyasi. Kinachotonesha kidonda hata zaidi ni kukauka kwa mito ambayo ni tegemeo lao kuu. Mtazamaji, maji ya mto Nanyuki yanastahili kutiririka hadi chini, lakini kama unavyoona kumekauka, ishara tosha ya namna mahangaiko yamewakabili wakazi wa maeneo haya kame. Mamlaka iliyotuko jukumu la kushughulikia athari za kiangazi imetakiwa kuchukua hatua za dharura kabla ya hatari. Vile kunaelekea sasa, ikiendelea hivi kwa miezi mingine 6 ama 4, wafugaji wataingia mashamba na lazima sasa. Kinachohitajika sasa ni suluhu ya kudumu ili kukabili athari zinazosababishwa na makali ya kiangazi. Carol Nderi, KTN, Laikipia kaskazini.